Visa vya kujitoa uhai vimekuwa vikishuhudiwa kila kuchao haswa katika karne ya 21. Kisa cha hivi karibuni kikiwa cha Ibrahim Ewoi kutoka kaunti ya Baringo. Inasemekana alijitoa uhai baada ya kumpiga aliyekuwa mkewe risasi. Hii ni mojawapo tu ya visa ambavyo vimewaacha wengi mdomo wazi. Visa vya kuuliwa ama kujitoa uhai ni jambo ambalo ni ngumu sana kuongelelea ama kutaka kusikia, lakini sasa imekuwa kama ndoto mbaya isiyoisha kote ulimwenguni. Kisa cha hivi karibuni kikiwa cha mzee mwenye umri wa miaka 30 anayeshukiwa kuiba bunduki ya afisa wa polisi alipokuwa amelewa chakari na kuelekea nyumbani na baadaye kumpiga risasi mkewe na hatimaye kujiua. Mapema mwaka huu afisa wa polisi Abdulaziz Mohamed alishtakiwa na kesi za ugaidi na baadaye kupatikana kama amejitia kitanzi chumbani mwake. Isitoshe, mwanafunzi wa umri wa miaka 20 kutoka chuo kikuu cha Murang'a alijitoa uhai katika hali tatanishi. Lakini swali kuu ni vipi watu huamua kujitoa uhai? Nini husababisha watu kutekeleza visa hivi? Na je, ni vipi serikali inaweza kuingilia kati ili kupambana na visa hivi? Ni maswali yanayowaacha wengi vinywa wazi, huku vidole vya lawama ikitua upande wa jamii pana kwa kukosa kuangazia maswala haya kwa kina. Matatizo ya akili, hasa kisima cha fikra na utumizi wa mihadarati, ndio chanzo kikuu cha visa hivi kwa 90% kote duniani. Haya ni kwa mujibu wa daktari wa kisaikolojia. And the kind of unhappiness that they are showing is kind of prolonged. It's kind of unrelenting. You know, what has happened? 1 week, 2 weeks, somebody is not showing up. Somebody doesn't want to bathe or comb their hair, or they have cut out their hair if it's a girl and so on. So those are some of the signs that you look for. Vijana wengi huzama katika mawazo kutokana na masuala madogo madogo ambayo mwishowe huwadhuru. Mambo haya ni kama vile kutojiamini, kutofanya vizuri shuleni, matatizo ya hisia, kutaja tu baadhi. Samuel Talam, mwanafunzi wa chuo kikuu cha Kenyatta, amekuwa akipigana na jinamizi la msongo wa mawazo kwa muda mrefu. Mwaka wa 2015, mwandani wake wa karibu alijitoa uhai, na haya yako msukuma kuzindua kikundi cha Amazing Minds Africa ili kuelimisha jamii kuhusiana na swala hili. Therapy, when people come, you feel like, yes, of course we have recommendations we would make. For example, don't judge someone who is suicidal. Kulingana na shirika la afya duniani, Kenya imeorodheshwa nambari 114 kati ya mataifa 175 yanayoshuhudia visa vya kujitia kitanzi, chanzo kikiwa msongo wa mawazo, uchochole, magonjwa yasiyopona, kujiumiza, kunyanyaswa shuleni, dhuluma za mapenzi na utumiaji wa mihadarati. Vile vile watu wanahisia mseto kuhusiana na swala hili. Young people are being involved in committing suicide as a result of maybe their background, relationship or drugs. If somebody is from a very humble background and maybe in dream more than even any of member of our family has never achieved. Parents should not be more strict to their children. They should give them time. They should also help them to do what they want. Trying to get an avenue to talk to is one of the things that most people struggle with. And if you go back to why people commit suicide and why the rates of suicidals are increasing day by day, you find that these people try to talk to a person. They try to find people to talk to, but they lack people to talk to. Msongo wa mawazo, umaskini na utumiaji wa madawa ya kulevya ni baadhi ya mambo ambayo yanachangia watu kujitoa uhai, huku takwimu kutoka shirika la kiafya nchini Kenya ikionyesha watu 4 wanajitoa uhai kila siku. Njamio Kiboi, KUTV.